threats ama utaacha nifanye kazi yangu. So, wasee. Ama uonyesha watu hizo vitu unanionyesha. This girl, akona mavitu ananitolea hapa na niambia hizi ndio vitu. Well, love, ude manajaribu kunithreaten. No, you know. Unanithreaten eti ni mimi sifanyi kazi yangu. While we let's all just know. Say this. Mm-hmm. You know, sometimes we tend to think ati kuna mtu wafanyi kazi yake kuna mwenye. No. This thing, you gotta be smart. Oh. You gotta be smart. Kwa kia mtu unanionyesha. Ana nitolea tu products. Ndio nilikuwa naonyesha kadhi. Niko na products, love. Kama uko serious. Onyesha hatu products. So this is what I was telling kadhi. You know, for a woman to get pregnant, yeah, they have to be within their fertile window. Mm. You know, if you're a woman, you understand. Fertile window ni, most of the time, ni hapo katikati ya your menstrual period. I kina feel weird nikiongelea history. No, but me niko hapa na feel weird na sina menstruals.